Siku ya leo Alhamis ya Juni 18 mwaka 2026 ni kwamba rasmi wabunge wa bunge la Ulaya wamepitisha azimio linaloitaka tume ya Ulaya kuondoa pendekezo lake la msaada wa kifedha kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2026. Bunge hilo la Ulaya lilipitisha azimio hilo kwa kunyosha mikono bungeni wakati wa kupiga kura kuhusu rasimu ya uamuzi wa tume ya Ulaya wa kufadhili mpango wa utekelezaji wa mwaka kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya mwaka 2026. Katika maandishi yaliyochapishwa na kikao cha bunge leo hii ni kwamba wabunge walikumbusha kuwa mwezi Novemba mwaka jana, mwaka 2025, tume ya Ulaya ilisimamisha mchakato wa kupitisha uamuzi wake wa ufadhili kwa Tanzania kutokana na wasiwasi mkubwa uliotolewa na wabunge hao. Wasiwasi huo ulihusiana hasa na mwenendo wa uchaguzi wa Tanzania wa Oktoba mwaka 2025, ambapo walidai ulikuwa na dosari nyingi, pamoja na hatua za serikali za kukandamiza maandamano yaliyofuata, hali ambayo ilidaiwa kusababisha vifo vya zaidi ya watu wapatao 400 na mamia ya wengine kukamatwa kwa tuhuma za uhaini. Hata hivyo, wabunge wa bunge la Ulaya wanaamini kuwa hoja na wasiwasi waliowahi kuwasilisha katika azimio hilo na mengine yanayohusiana na mwenendo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba hayakuzingatiwa katika uamuzi wa kuendelea na rasimu ya utekelezaji wa ufadhili wa mwaka 2026. Lakini pia wabunge hao wameelezea kuwa miongoni mwa masuala yanayowatia wasiwasi ni ombi la mara kwa mara la serikali ya Tanzania kuhairisha ziara ya ujumbe wa wabunge kutoka kamati ndogo ya haki za binadamu ya bunge la Ulaya. Na kwa mtazamo wa wabunge hao ni kwamba hatua hiyo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukataa mara kwa mara ni sawa na kukataa ziara ambayo ingeangazia masuala ya haki za binadamu, demokrasia na utawala wa sheria. Na hii hapa ni barua rasmi kutoka ndani ya bunge la Ulaya ambayo imepitishwa rasmi siku ya leo na ikitoa taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Tanzania pamoja na bunge la Ulaya, kuhusiana na kwamba bunge la Ulaya tayari limeshapitisha azimio la kuendelea kutoa ufadhili wa kifedha ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huyu hapa ni mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje wa bunge la Ulaya, David Elista, ambaye kwa muda mrefu alikuwa akiongoza zoezi la kuhamasisha bunge la Ulaya kusitisha misaada ya kifedha kwa Tanzania kutokana na kile ambacho wasilisha ndani ya bunge la Ulaya, na hatimaye leo hii ni kwamba azimio hilo limefanikiwa kwa 100% na hadi bunge likapitisha azimio hilo na kuikataa Tanzania kuendelea kuipatia misaada.